Baadumsha nshiho waho mavumelewano baina ya harithi ni mdumsha hahe. Zefamiza hao zisana zizimeo mro ama za nyumeni zizuha. Harithi ngena fikra ya kwanza ya lole mayasmina baada ya mdumma hahe ya mransi hasiba bundae. Yehawa ya humweshi haungioje. Menguni mausiku harithi hatomu yorahani ngwendo ya ileze mayasmina izo ya fikirio. Sheri boko baila ndera dio da tungeza na tuvia ati juu akawe tingwa jumbega ulemeni iko jamu limebaya wajana na tutule roho no hanyu wawa jutu roho za barindi wambuze mdimshaho roho hanyu kwa jaja wanabezo mga wakajivi hata walemewa halafu wajibu wa barindi esi jamba ya kujatua wana bosheri hama ufuolo izo njo hamia umfumo unu kauna uhisa rahare jambiziwa Ngunanzi? Izo nguwa isaza nzia. Msuo na mbu ujombejeza lingoni. Minde nti nzio yako ni mbuma hao. Yako mjoni hanayo solimu wa vwonti. Lazima ndangeze domana. Haujibu shiri. Ah, tifikira ambi. Shaa, itaradudinlo niyo. Ya hii, itaradudinri. Wanaoma hangu kwa tuwana hajito jema. Omtanganyu hangu mina we, bahari mdukato wa mdume wanda ya ringa mna mji. Izo njoo hambia luka ya mdumsha hangu, makarani, wakati na kahumlola karjafa na mkataba wada ama gemba biyula wataraduni ya humo sheri ekali suala lizo ya wuhu zando na tasi haukaya baiki huisa hulolo heada mga mjordi tena nifanya minawe hankadwa vili meka uhanyu wama kwa tina nafasi sha mga mjofanyeza hahu mdi tena nifanyeza hangu tika natoma nizo tijuu wakawati mbronsili ya heshaya marhaba menshi Shao msubutikari mwabano renda. Sha, nga minasu alamuhimu, walihondi zwa nambia. Naam. Ye mzata huwa na haho, zinye zijua, hamba umrenzi nge umlole, eudu amba. Izo timrongo mkinishiha, mfana mbona nami. Haukaya mfuona na jumtawili yawe. Makarani sabuzi, lebabulbara kawahangu. Ntimu diwa hasana upando huo. Titumumi nae. Sha, ngone vanuwa na mfanyu hao, uhauka hindi. Nyumba zankata na nyumba atoli. Leo nguwone na mekaundo hulio. Mungu firikane ili jumbe kulo da honi mjini honu. Izo nanza ujue, luka ya emrumsha angu, mungu ni mweze fia ili nje mazahahe, yeka khalifundunga na mwambia. Haukaya, rielewa naka minde na mlola, shaye tinde ya lola. Tindeshi manga ukaya emrumsha na amri ya tarumu ya mbejau, la emrumsha angu yeka na hakoso ni mwangu. Nae, kajaparo khalifunda mwambia. Eka leo hakubali ndula hangu minawe. Sha, raere zefamiza haho, wambaye yanda uifanyi wenaye. Uwe akahutumia wazima tibahi, nga minawana bahenge na wana. Labda banuwa mrungu kirenu, sihombia ukaya, rohatu, rohau, rohangu, nirungu wa yu aya. Kumuru, ukazo kalima hujuma izo na hamba. Mwoshe, wanunga wadereuni, kutujuwa ibahati nasu ibuwa ihunda. Mwani parisa,
na vanubu sharinga mina surprise yao. Izo neze passport, neze biye za hono watoto. Ya huweka mwa benze nga mvuhenda bushini, mwede mwavumu mbavi. Tuawaze hari hari. Haya, si. Zimu tuwa samini, ya honda mvuhurumi ya umuja waheze tushirini mvuka iho bushini. Bon, ya unapake wabili hoi. 4, 5, 6, 7, 8. Izo wisi samini. Izo zivijana na mwagumiranda hali. Ya nunga mzurenga kanga mdrao mhule mbaviza zimbu. Ujio hawe hawe. Nga mdruka ya nga mdrao mbwa zinji sha tikani haja nao. Ya masimwe hija uto lala. Weshe, zinu wafanya leo. Alama ya uka nuhuamini. Haini ujio unambia. Merci. Almuradin tuweshe la marahaba. Hauka ufanya za hupasa. Merci. Ufanya za hulazimu. Ufanya za ustaik. Za hujisa. Badi hujisa mdwedi zwani njema. Panuhura liha mdumbanzi. Yopo wete halisi. Bon, ya bo masmina. Bushi, ambazo nzao. No, nga mwendo, ya bo ni salmiyo watoto. Halafu, wambi yasmina ya julu kani ama jioni, ni kando sala nswiri, ya jerenge ilamba hindu ya were, no ya tahe zila sakta uwe zanyo. Aya, bushi, kahona ngalira nzingi. Ngalira wa mwendo ba ila hali, ha? Aya, ya bo salama. Ewa. Sili wa zambiyo watoto wema. Aya, sali. Aya.